Na mtazamaji wa TBC1, ni ziara ya kiserikali ya Rais Samia Suluhu Hassan nchini Indonesia, na hii leo ikiwa ni mapokezi rasmi ya kiserikali, ni ziara ya kitaifa nchini Indonesia. Mimi ni Amini Anthony Mgeni na niko na Anwar Mkama. Anwar Mkama. Ni mfululizo wa ziara za rais ambazo hivi majuzi waziri wa mambo ya nje Januari Makamba amezungumza mfululizo wa ziara za Rais Samia nje ya nchi. Sasa ni Indonesia. Kabisa ni Indonesia, na kama unavyosema Amini, katika picha tunamwona rais wa Indonesia Joko Widodo pamoja na Rais Samia Suluhu Hassan. Indonesia na Tanzania zina uhusiano mkubwa sana, uhusiano ambao tunaufahamu zaidi umejikita katika masuala ya kiuchumi, lakini kidiplomasia ni takriban miaka. Naambiwa mambo yako yanakaa sawa kidogo, ngoja niendelee kuzungumza. Mtazamaji wa TBC1, ni ziara ya Rais Samia Suluhu Hassan. Hivi sasa wako katika tete na mwenyeji wake rais wa Indonesia. Indonesia na Tanzania zimekuwa na mahusiano ya karibu ya muda mrefu. Mahusiano haya yamekuwa yakiwishwa awamu kwa awamu, na hii ni tunu ambayo iliwekwa vema na kwa muasisi wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere tangu mwanzoni tu mwa taifa kupata uhuru. Na mataifa kama Indonesia na mataifa mengine yamekuwa na urafiki mkubwa na Tanzania. Indonesia kwa maendeleo imekuwa ni kama ilikuwa ikifanana na Tanzania, lakini miaka ya 80, 90 walipiga hatua kubwa za kimaendeleo na kuhakikisha kwamba walau wanawekeza katika masuala ya viwanda vidogo vidogo, wanawekeza katika masuala ya bidhaa za vyakula, lakini pia wanawekeza katika masuala mbalimbali ya utalii, na Indonesia imewekeza sana katika utalii. Kwa hiyo uhusiano wake na Tanzania umekuwa katika sehemu kubwa. Lakini Anwar, lugha ya Kiswahili Tanzania na Indonesia. Naam, kabisa lugha ya Kiswahili, unajua sisi TBC tumesha faidi matunda ya ziara hii ya rais, lakini pia kama unavyofahamu Rais Widodo alishakufika hapa tarehe Agosti mwaka 2023 mwaka jana alikuja Tanzania, na huko nyuma pia TBC tushawahi kwenda huko Indonesia na tukajionea masuala mbalimbali, namna gani ambavyo Indonesia wameanza kufundisha lugha ya Kiswahili, na ni lugha ambayo ndo wanaipenda na wanaikubali kutoka Afrika. Kwa hiyo haya ni mahusiano ya muda mrefu kama ulivyosema, takriban miaka 60, na amejikita zaidi katika swala zima la kidiplomasia ya uchumi, lakini swala zima la kilimo. Kuna masuala ya kutoa mafunzo na elimu, na wanafunzi wengi wa Tanzania wamekuwa wakienda huko katika miji mbalimbali ikiwemo mji wa Jakarta kwenda kusoma. Kwa hiyo mazungumzo yote tete ambayo tunayaona hivi sasa kati ya Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na Widodo, rais wa Indonesia, yatajikita zaidi katika swala zima la kidiplomasia ya uchumi, kitu ambacho rais amekuwa akisisitiza akifungua mianya ya wawekezaji kuja kuwekeza Tanzania. Na hii ni state visit, na state visit inakuaga na baraka zake na aina tofauti, na ndio maana tumeona tagwaride mapema kabisa Amini. Hizi ni ziara ambazo rais anaalikwa na rais mwenzake. Kwa hiyo hata jinsi anapopokelewa, jinsi mazungumzo yanavyokwenda, na hata makubaliano ambayo utakubaliana atatia saini hapo baadaye yanakuwa na utofauti, ni kama vile si ziara ambayo rais amekwenda kufanya ama kushiriki katika mkutano mwingine. Kwa hiyo ni ziara muhimu sana katika kuimarisha, na Indonesia wamekuwa wakishiriki pia katika sherehe za uhuru, sherehe zao hapa. Kuna raia wengi wa Indonesia wako Tanzania, wameishi miaka mingi hapa. Kwa hiyo ni nchi ambazo zina mahusiano makubwa sana na lugha ya Kiswahili. Ndipo hapo ndio sasa tunapokuja kwamba wale wa Indonesia wengi ambao wamekuepo hapa wamekuwa ni mabalozi wa lugha ya Kiswahili wanaporudi kwao, na wengine unakutana nao ni mahiri kabisa kuongea lugha ya Kiswahili, tena wenyewe wanakiongea kile Kiswahili sana, tunasema sasa ni sanifu kabisa ambacho kimekizungumzwa na vioni. Na moja kati ya eneo ambalo lina uhusiano mkubwa baina ya Tanzania na Indonesia ni swala la kilimo. Na mwaka 2011 ilianzishwa kamati maalum ya pamoja baina ya Tanzania na Indonesia, JACC, ikiwekeza na kuona kwa namna gani mataifa haya mawili yatawekeza katika sekta ya kilimo. Sasa Tanzania inafanya mageuzi makubwa katika sekta ya kilimo, yakiasisiwa na mwenyewe Rais Samia Suluhu Hassan, na hasa akisema sasa ni zamu ya vijana. Bila shaka uhusiano huu utaongeza nguvu zaidi kuchochea hapa? Kabisa, na tunaona hivi sasa unajua labda ni turudi nyuma, ni usanisha na mabadiliko tabia nchi. Mkutano umemalizika COP28, rais alipokuwepo katika mkutano huo kule Dubai, katika zile ajenda 4 mojawapo ilikuwa ni kilimo endelevu, na kilimo hivi sasa ndicho ambacho kinapigiwa chapuo. Tunafahamu miradi mbalimbali, BBT, miradi ya mifugo, na kitu ambacho ulisoma Amini mapema, Indonesia tulikuwa sawa, lakini ikapiga hatua kubwa iliyopiga Indonesia pia ni kuleta mageuzi ya kilimo, kitu ambacho
ambacho sasa hivi na sisi tunaelekea huko kuleta mageuzi ya kilimo. Kwa hiyo kuna uhusiano mkubwa sana hapo katika kilimo, na naamini kabisa katika tete ambao wametoka kuzungumza marais wote wawili Widodo pamoja na Rais Samia, ambao kama tunavyoona hivi sasa wakielekea katika mazungumzo bila shaka na waandishi wa habari, hatakuwa amegusia zaidi katika kilimo, kwamba kilimo ndio uti wa mgongo wa mataifa yetu. Hizi ni nchi mbili ambazo zinafahamiana toka katika ule wanachama wa nchi zisizofungamana na upande wote Indonesia, mpaka katika masuala ya kiuchumi na hasa kilimo. Kilimo ndicho ambacho kinaweza kainua uchumi wa mataifa haya na kuweza kutunisha misuli ya kukabiliana na mataifa mengine makubwa kiuchumi kwenda katika dunia ya kwanza. Kwa hiyo bila shaka ndio mazungumzo na atakuwa amejigeza zaidi katika kilimo. Naam. Ilikuwa ni ahadi yake Rais Samia Suluhu Hassan alivyolihutubia bunge tu mwanzoni mwa utawala wake, akasema nitaifungua nchi. Akaanza ziara nje ya nchi kuitambulisha Tanzania na kueleza mwelekeo wa kidiplomasia. Bila shaka haya ni matokeo. Ni fursa gani ambazo wananchi wanaweza sasa wakazichangamkia katika haya yanayotokea hapa? Najua sasa Tanzania inasimamia na inaendelesha mageuzi makubwa kupitia Wizara ya Mambo ya Nje ya diplomasia ya uchumi, ina mahusiano ya kiuchumi zaidi. Ni kweli. Cha kwanza ni ziara hizi za Rais Samia Suluhu Hassan, lazima watu tuziangalie katika fursa namna gani sisi tunaweza tukazitumia. Sasa kwa mfano hivi karibuni madaktari wamepata fursa, wale wataalamu wa famasia niseme hivi, wamepata fursa kwenda kusoma huko nje, na nafasi imeshatangazwa. Lakini kenda katika kiuchumi, tumeona naibu waziri mkuu wa China alikuwepo hapa nchini na ameahidi kwamba nchi yake itajikita katika kununua maparachichi yaliyopo nchini hapa pamoja na korosho. Kwa hiyo ni ziara ambazo zinakwenda kufungua masoko ya bidhaa za Tanzania, na hasa katika kilimo, bidhaa ambazo zinahitajika na mataifa haya ambayo rais yupo, kwa mfano Indonesia, hasa ni vitu ambavyo vile hawana na sisi tunavyo. Kwa hiyo sasa sisi tunachangamkia vipi ni kuangalia namna gani ambavyo kilimo chetu kinakwenda hivi sasa. Kilimo ambacho kinahitajika ni kile ambacho kitumike kemikali, lakini pia vio vyetu, na tumeona hapo jana SUA pia ili saini katika zile makubaliano na nchi ya Kuba, namna gani ambavyo wanaweza kushirikiana katika masuala ya kilimo. Kwa hiyo kilimo ndo kila kitu, na wakulima hivi sasa wanataka kujiendesha kisasa, kusoma mataifa haya yanahitaji nini na wewe wenyewe wanapanda nini, lakini pia kwa kufuata masharti ya wataalamu wa kilimo. Kwa hiyo fursa ambayo iliyopo hivi sasa ni kilimo, lakini fursa nyingine ni elimu. Elimu inaonekana kabisa ni dhahiri, nafasi nyingi za masomo zipo hapa. Kwa hiyo ni wakati vijana wetu wafungue ama wainue vichwa vyao na kuangalia fursa za elimu katika mataifa kama Indonesia, kwa sababu unapopata exposure ndivyo ambavyo unavyozidi kufanikisha. Na haya Anuari, watu wasingojee kuletewa mkononi. Ile tu kwamba sasa waanze kutembelea na tehama kila wengi wana simu janja ambazo anaweza akaingia katika ubalozi akaangalia fursa za elimu na mambo mbalimbali ambayo yanaendelea. Uhusiano baina ya mataifa hii yameasisiwa rasmi zaidi mwaka 65, ikiwa ni mwaka mmoja tu tangu kuundwa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya Tanganyika na Zanzibar kuungana. Kwa hiyo naweza kusema ni mahusiano ambayo sasa yana miaka takribani 59 hivi sasa. Naambiwa sasa tuweze kusikia nini kinachoendelea hivi sasa baina ya jopo la Rais Samia Suluhu Hassan na jopo la Joko Widodo, rais wa Indonesia hivi sasa. Months after your successful visit to Tanzania in August 2023, it is my sincere belief that this visit will afford us yet another opportunity to expand further the scope of our cooperation and collaboration for the mutual benefit of our two countries and people. Your Excellency, before I continue, allow me to introduce the members of my delegation. From my left hand is the Minister for Foreign Affairs, Mr. January Makamba. Then I have Assistant to the President dealing with diplomatic issues, Madam Maulida. Then I'm having Assistant to the President's Head of Communication in the State House, Madam Ziara. On my right is the Minister for Planning and Investment, Mr. Kitila. Then I have an Ambassador of Tanzania to Indonesia. Then one Head of Department for Asia.
Mtazamaji, ni kuombe radhi kidogo kwa mawasiliano ya sauti baina ya hapa Dar es Salaam Tanzania na Indonesia, lakini kinachoendelea ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan wakiwa kwenye kikao hivi sasa na mwenyeji wake Joko Widodo, Rais wa Indonesia. Anwar Mkama, mambo yako sawa na jopo la rais alofuatana nalo likionyesha kwamba ile nia, wapwani wanasema ukitaka kuruka sharti uagane na nyonga, na hii ikiashiria sasa kwamba yale aliyoasisiwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere bado yanaendelea katika serikali ya awamu ya 6 na falsafa yake ya kazi iendelee. Sasa hapo ndo ambapo hoja zinajengwa, tunashirikiana vipi. Na hoja kubwa ambayo ipo hapo, Amini pamoja na mtazamaji wetu, ni namna gani unashirikisha sekta binafsi na sekta za umma. Yaani sekta ya umma na sekta binafsi zinakaa pamoja na kuleta maendeleo ya nchi. Na hapo tunazungumzia ile PPP, yani public private partnership. Sasa Indonesia wamefanikiwa sana katika hilo. Kitu ambacho nakiona katika mjadala huu, nimemwona waziri pia wa mambo ya nje yuko pale, Januari Makamba, na wabobezi wa uchumi wako pale wamedawana na rais, ni kwa namna gani tunashirikiana kujenga sekta binafsi na sekta zikae pamoja. Ndio kuna wakati ambapo hizi sekta huko nyuma zilitangana, baadaye zikaja zikakaa pamoja, na sasa inabidi ziimarishwe zaidi. Kwa kitu ambacho kinaonekana hivi sasa ndio hicho. Lakini kingine, uchumi wa buluu, nilisema yale mambo manne ambayo tumesema tunajiegemeza huko, mojawapo ni uchumi wa buluu. Indonesia wamefanikiwa sana katika uchumi wa buluu, na mojawapo naamini ajenda itakuwa ni hiyo, kuangalia swala zima la uvuvi, lakini sasa kilimo cha mwani lazima kitaingia hapo kwa sababu ndo kinachotegemewa zaidi, na Zanzibar kusema kule wanafanya vizuri katika kilimo cha mwani. Hizo ndo ambacho tutaangalia, lakini hatuwezi kuweka kando utalii. Tunafahamu muhifadhi namba 1 Tanzania hivi sasa ni Rais Samia Suluhu Hassan, na Indonesia ni watu ambao pia wanapenda kwenda sehemu mbalimbali kujumuika na kuangalia. Kwa hiyo sekta ya utalii pia lazima itaangaziwa. Nazungumza haya na kukumbuka na mkakati wako mkubwa kupitia Safari Tanzania. Safari Tanzania. Namna ambavyo imeweza kutumia watu wenye ushawishi na kuonyesha fursa nje na ndani ya nchi kwamba Tanzania ina sehemu za uwekezaji. Kabisa. Mlikuwa Zanzibar? Tulikuwa Zanzibar, na kwa hakika niseme tu Zanzibar ni kisiwa. Kuna mtu ananiambia watu wanakwenda mbali, wanakwenda Ibiza, wanakwenda nchi nyingine, lakini Zanzibar ndo kila kitu. Sisi tunajiona tunaichukulia Zanzibar eneo letu ama nchi yetu kama ni sehemu ya kawaida sana, lakini watu wanatoka mbali wanashangaa. Mimi nilifika pale, watalii ni wengi sana wako pale Zanzibar, na wengi wanafurahia mandhari nzuri ya Zanzibar, ukarimu wa watu wa Zanzibar, na kinachofurahisha watu pia lugha ya Kiswahili. Na kuna mtu aliniambia bwana, ukifungwa hapa ukitupwa unaweza kufikiria upo Tanzania kwa sababu ya wageni walio wengi. Kwa hiyo sasa hiyo ndo ajenda ya utalii ambayo itabebwa, naamini katika mjadala huu pia kubwa zaidi, ukiachilia mbali ambazo tumezitaja za kilimo, kwa sababu utalii ndio ambao kusema kweli nia ya serikali mwaka 2025 kufikia watalii milioni 5 kwa mwaka, lakini pia ichangie pato la taifa kwa asilimia kubwa. Sasa hivi tunachangia asilimia 17, utalii, sekta utalii inachangia asilimia 17. Kwa hiyo inabidi ifike huko katika kuchangia asilimia zaidi ya 17. Sasa tunafikaje? Ndio hivyo, Rais Samia Suluhu Hassan akiendelea kupigia debe sekta ya utalii, naamini mjadala huo utakuwa ni mpana. Na uzuri ni kwamba unajua kuna kitu kizuri, nazungumza na rais ambaye ameshafika katika nchi katika hii miaka hivi karibuni. Tunafahamu Rais Widodo alikuwepo hapa mwaka jana, kwa hiyo ni kitu kizuri hicho. Naam. Na uhusiano huu umekuwa tangu wakati huo mwaka 65 na mpaka Mwalimu Julius Kambarage Nyerere anang'atuka mwaka 1985 akamwachia kijiti mzee Ali Hassan Mwinyi, na mambo yaliendelea wakati wake. Lakini naye wakati anaondoka madarakani mwaka 1995 na kumwachia hayati Benjamin William Mkapa, mambo yaliendelea hivyo na mpaka hivi sasa. Na nikiangalia kwa takwimu hapa zinaonyesha pia alikuwa makamu wa rais mwaka 2005 Dr. Ali Mohamed Shein alifanya ziara kubwa nchini Indonesia, ambayo iliweka pia na kuhuisha mahusiano kwa kiasi kikubwa, na kwa msingi wa mwelekeo mwingine wa mahusiano baina ya Tanzania na Indonesia, na mambo haya yakifanyika Jakarta. Na sasa haya mambo yanafanyika wakati huu tumemwona rais yuko na wizara ya mipango na uwekezaji, ikitafsiri unayoyazungumza katika yale masuala manne. Na hapa wengi wanazungumza kwamba wakati mwingine kwamba kwa nini rais anasafiri na jopo kubwa? Yeye mwenyewe akasema ninazifungua fursa. Ukizifungua fursa huwezi ukaenda wewe na rais mnazungumza. Lazima baadaye mtoke hapo, kamati za mawaziri baina ya nchi na nchi, kamati za watendaji baina ya nchi zizungumze. Matokeo yake ndio yanangojwa sana baada ya hapo. Kabisa. Matokeo yake ndio yanangojwa, na kama ulivyosema na rais alivyoweka bayana kabisa, ni lazima
watu waende, lazima jopo liende kubwa. Nafahamu Amini, unakumbuka kwa watu ule rais alipokwenda India, aliposafiri na jopo na matunda yake yameshaanza kuonekana. Kuna wakati mkienda kushambulia mkiwa wengi zaidi na yeye ndo kiongozi pale, huyu anajibu hoja hii na huyu analeta takwimu hizi, huyu analeta data hizi, wao wanajibu, ni kitu cha muhimu sana. Mtu anaweza kujiuliza, Indonesia sawa tulikuwa nao sawa, sisi tulikosea wapi? Hakuna tulipokosea, hakuna kuwahi wala kuchelewa. Lakini namna gani ni kujifunza kile ambacho walifanikiwa na sisi tunakifanyia kazi. Kusema kweli, haya ni mataifa mawili ambayo kihistoria kama ulivyosema yanafanana, yamepitia katika mazingira yanayofanana, katika mazingira ya kupambana na kudai utawala wa wengi, katika mazingira ya kutaka kutokufungamana na upande wowote, katika mazingira ambayo sasa kila mmoja tunafahamiana, sasa hivi tunabidi tuende huku. Kwa hiyo Tanzania na mengi kujifunza kwake, na kikubwa ambacho ninachokiona ni hasa katika fursa za elimu. Fursa za elimu ni muhimu. Indonesia kusema kweli imepiga hatua sana katika elimu, na hasa katika mambo ya gesi. Wenyewe wamepiga hatua sana katika gesi. Sasa hivi tunapambana na sisi wenyewe tuna gesi. Sasa gesi tunaitumiaje, inaenda kutumia katika nyanja gani, lakini pia katika sekta ya nishati. Kwa kuna mengi ambayo lazima rais atahitaji pia usaidizi ambao nao watakuwa wamejikita na wabobezi katika masuala haya. Na ndio maana jopo limeenda wengi. Kwa hiyo ni mjadala itakuwa ni mipana sana, lakini ikijikita hasa katika swala zima la elimu, kilimo pamoja na gesi, kitu ambacho nakiona kuna mengi sana kujifunza kutoka Indonesia. Lakini kikubwa ambacho nimekiona wakati tunatazama mapema, wakati rais akiwa gwaride, watu wanasema mbona kusafi, yale ni majani, zile ni nyasi bandia. Indonesia wana sifa ya ustaarabu mkubwa sana, na hasa usafi. Toka rais alipokuwa ameingia hapo jana Jakarta, gari lake likimsafara ulikuwa ukionyeshwa Indonesia, Jakarta ni safi sana. Ikipitia katika maeneo mbalimbali ya Jakarta ni safi sana. Ni utamaduni wao. Usafi ni tabia, ni tabia. Na hapa tunapo Dar es Salaam, mkuu wa mkoa ashaanza kufanya usafi Chalamila, na tumeona pia katika maeneo mbalimbali pia kwa mikoa akisisitiza wananchi lazima waitikie wito. Usafi ndivyo ambavyo unakutambulisha wewe kwa mwingine kwamba wewe ni mtu wa namna gani. Mtu anapokuja kwako akikutazama, anatazama kwamba huyu ni mtu ambaye anaweza nikajadiliana naye masuala ya msingi, cha kwanza naangalia usafi. Kwa hiyo lazima tujifunze pia hilo, naamini la kujifunza na la kulifanyia kazi, kwa sababu kuna baadhi ya maeneo lazima tuseme analegalega, lakini kuna baadhi ya miji imepiga hatua kubwa sana katika usafi hapa Tanzania. Na Anwari, rais alizungumza kwamba anaifungua nchi nikipata faida zaidi za kibiashara, dola za Kimarekani zaidi ya 70,000 na Tanzania ilikuwa ni dola za Kimarekani zaidi ya 22,000. Rais anaonekana, nilimwona tangu majuzi mkurugenzi wa kurugenzi ya diplomasia ya uchumi Wizara ya Mambo ya Nje, Balozi John Ulanga akiwa kule, alikuwa akisema nimekuja kuweka mipango sawa, na yeye anahusika hasa kwenye ile biashara PPP uliyozungumza. Tutarajie mapinduzi ya takwimu hapa, dola za Kimarekani milioni 70 dhidi ya milioni 22 za Tanzania. Kabisa, hilo linawezekana kupindua. Inawezekana tusipindue kiasi kile ambacho tunafikiria labda ni kikubwa sana, lakini angalau tukazipunguza na pengine baadaye sasa tukatengeneza mazingira ya kuzipita zaidi. Unajua kitu ambacho PPP naweza nikasema kwamba hatujachelewa, lakini tulipaswa kuanza mapema. Lazima sekta binafsi na sekta binafsi na sekta umma zije pamoja kushirikiana katika mambo ambayo yanaweza kasogeza mbele uchumi. Tunaona hivi sasa kumekuwa na miradi mikubwa. Kwa mfano, naweza nikasema mradi ambao unaofikiriwa ni mkubwa na watu wanajiuliza, je, utawezekana? Mradi wa kujenga daraja kutoka Bagamoyo mpaka Zanzibar. Ni mradi mkubwa huo, na huo ni mradi ambao lazima sekta binafsi ije na sekta umma kuungana, na ukiunganisha pale na maana unachochea utalii sasa katika ukanda ule wa pwani ya bahari ya Hindi, kutoka pwani huku ya bara, lakini pia na Zanzibar. Kwa sababu daraja watu watakuwa wanapita, lakini kama ni sekta binafsi na sekta umma utafanikisha na uchumi utaendelea. Kwa hiyo huyu atanufaika vipi na utaenda hivi. Umezungumza Zanzibar na hivi majuzi tunadhani hata saa ya 48 hazijafika ulikuwa Zanzibar. Zanzibar inashuhudia mageuzi makubwa sana. Makubwa sana Amini, makubwa sana. Lazima ifike wakati tuipongeze serikali ya awamu ya 8 ya Zanzibar, Daktari Hussein Mwinyi. Mageuzi makubwa ya Zanzibar yamejielekeza katika miradi na maendeleo ambayo itaendelea kuizalisha uchumi wa Zanzibar miaka na miaka. Ukiangalia hospitali za kisasa ambazo zinajengwa hivi sasa, huduma ya afya, unapoimarisha huduma ya afya ya mtu ndivyo ambavyo na pia unaimarisha uchumi indirect. Mtu anaweza sione, lakini watu wanavyozidi kuwa na afya njema ndivyo ambavyo nguvu kazi inapatikana. Hilo Zanzibar limeonekana. Lakini pia kuboresha miundombinu ya barabara, majengo, maduka. Ukienda pale darajani soko, unaona kabisa mazingira mazuri kwa wafanya biashara, mazingira safi. Kwa ni vitu ambavyo kusema kweli rais unaona anajikita na anaangalia kila upande, Rais Mwinyi. Lakini pia kwenye michezo
kupo, kwenye utalii kupo, uchumi wa buluu unaonekana hivi. Kila mtu kitembea nafahamu nini maana ya uchumi wa buluu. Mwanzoni ilikuwa inaonekana kama ni dhana ambayo kufikirika, abstract, lakini hivi sasa inaonekana ni dhana ambayo kweli inafanya kazi. Na hii dhana imefanya kazi hata huko Indonesia ambapo tunapozungumzia. Indonesia imepiga hatua sana katika uvuvi kwa sababu samaki wao ukienda katika nchi za ughaibuni magharibi huko Ulaya, unauliza samaki anatoka wapi? Unaambia samaki ametoka Indonesia ama Ufilipino. Unajiuliza, sisi tuna sangara, sisi kama huyu nani songoro tunaye, kama changu tunaye, mbona huyu changu atoke jodari yupo? Kwa nini huyu jodari atokei Zanzibar, atokei Mtwara? Kwa nini anatokea Ufilipino? Mimi niuliza hayo maswali kusema kweli, wanasema hapana, bado nyinyi hamjakaa kisoko la kimataifa. Kwa hiyo hivi sasa rais anapofungua hizi naweza nikasema nafasi za kufanya biashara, kuwepo sasa na wawezeshaji wa ndani. Tunawataka wawezesha wakulima wajifunze biashara ya kimataifa na kuaje. Na balozi Ulanga nadhani pia anaingia hapo, amini bila shaka ulifanya naye kipindi cha Mizani, nadhani pia anaingia hapo. Ni namna gani wakati nchi inafunguliwa sasa hawa ambao wako chini, huu muunganiko tunatoa gepo vipi? Rais yuko leo na Indonesia na rais wa Widodo, hata za kimataifa, si tena za kitaifa kama ambazo zinaendelea. Na Anwari, nimeangalia moja kati ya kaskazini magharibi mwa Tanzania, Kigoma, moja kati ya zao serikali imepigia chapuo na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akilisimamia mara kwa mara, chikichi kabisa, akitegemea kwamba sasa tuweke hapo. Najaribu kuzidurusu takwimu hapa, zinaonyesha moja kati ya zao kubwa ambalo linaongoza Indonesia wekeza sana kwenye zao hilo. Na ukitazama tu hata ukiingia huko utaona namna ambavyo umewekeza kwenye teknolojia, lakini uhakika wa zao lenyewe. Bila shaka haya ni maeneo ambayo yanatarajiwa kufunganisha hapa kujifunza kwa wao. Kabisa. Na lazima kwa mfano waziri mkuu amekuwa akipambana sana na mchikichi. Na kama unavyosema Indonesia, ukienda pia nchi ambazo zingine zinafaidika na mchikichi ni nchi za magharibi mwa Afrika. Ghana, Nigeria wanafaidika sana na mchikichi. Sisi tunaelekea huko, na kikubwa ni kuwepo pia wa viwanda. Viwanda ambavyo vinaweza vikachakata sasa hayo malighafi za michikichi. Na viwanda vya kisasa. Tena nadhani pia katika moja wapo ajenda nadhani unaweza kuizungumzia ni hiyo sasa Indonesia waje kufungua kiwanda. Nitakupa mfano wa kiwanda ambacho kimefunguliwa Longido cha nyama. Miaka ya nyuma Longido nyama kiasi napendeleo, sisi ni marafiki bwana. Akitokea huko ametokea Kenya, akitokea huko ametokea Kenya. Kwa hiyo kilipokuja kiwanda kikaleta ushindani, lakini kile kiwanda kikachochea maendeleo ya wakazi wa Longido pale, kwa sababu sasa wale wakaanza kuuza moja kwa moja kiwandani na wakaanza kujipatia fedha. Na hata ukienda maeneo yale unaona kabisa mazingira ya watu yamebadilika, kwa sababu wanapata fedha za kujenga nyumba za kisasa na maisha, na wale jamii ya pale wafugaji wanapeleka watoto wao shule. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba kuna viwanda vya kisasa vya kuchakata malighafi za michikichi ili kuwafanya watu wa maeneo ya kule sasa wanufaike kiuchumi, wafurahie ziwa Tanganyika. Lakini kikubwa ambacho kingine ninachokiona ndio pale tunarudi kwenye samaki. Mgebuka. Kuhe yuko wapi? Kuhe kwa nini asifike leo Indonesia? Na iwe alama pengine gharama unajaribu kuangalia Anwari, aliwahi kuzungumza Rais Samia Suluhu Hassan hasa kwenye lishe. Akasema unapozungumza kwamba Mtanzania anaishi chini ya kipato cha $1, tathmini yake imefanyika katika mizania iliyo sawa. Pale Mtanzania yuko Kigoma kupitia ziwa Tanganyika anamla samaki kuhe kutoka baharini kabisa. Jambo ambalo huwezi ukalipata katika mataifa yaliyoendelea. Thamani ya kuhe na hichi anachokula Mtanzania akitoka pale anakwenda kuchuma chungwa ama tikiti shambani kwa gharama ile. Yakipigiwa mahesabu hayo unaweza kukuta Mtanzania kiwango chake cha kipato na anachokula ni kikubwa zaidi kuliko mataifa yanayoendelea. Bila shaka haya yanapaswa kutafsiriwa katika mizania iliyo sawa, hasa kwenye uhalisia wa huku chini. Kwenye uhalisia huku. Na huku chini tunaona, kwa mfano umezungumzia masuala ya lishe pia, hapo ni muhimu. Tunaona wenzetu kwa mfano Njombe hivi sasa, mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka amepambana sana kuhakikisha kwamba sasa hivi kuna kampeni ya lishe ambayo anaifanya. Kwa sababu hivi vitu ni vinaenda sanjari, amini. Lazima mtu awe na afya bora, awe na lishe bora ili aweze kushughulika katika shughuli za kiuchumi. Sasa kama mtu anazalisha alafu hali vizuri ni changamoto. Kwa hiyo tuna bidhaa nyingi ambazo mimi nikitazama zinaweza zikauzika nje. Changamoto ni kwamba tunaziweka vipi? Wenzetu kidogo majirani wengine bidhaa nyingine za Tanzania hapa wanaenda kuzibrand wenyewe ama wanaziuisha na wanaweka majina yao kwao. Bwana hii medini amini za kwao kabisa chapa. Lakini ukiangalia bidhaa nyingine zinatoka Mangola, Karatu, nyingine zinatoka maeneo gani, lakini ukiangalia mtu anasema hizi zinatoka nchi fulani. Anambia hapana, hizi zinatoka huko. Kwa hiyo sisi
kidogo tuliteleza katika kuangalia soko la kimataifa. Picha ya soko la kimataifa ilikuwa hivyo. Ndio maana hivi sasa wawezeshaji wengi wanatakiwa waende kwa hawa wafanyabiashara, hawa wakulima, hawa madalali wa viwandani, kuambia sasa hivi mtazame mbali. Lakini hatukatai, kuna wenzetu wameshaanza kufanya. Tuwezi kuwataja, lakini wamefika huko nao kufanya biashara kubwa. Ndio maana rais alikuja akasema nilikuta mchele wa Tanzania. Nakumbuka wakati ule alisema nilikuta Ubelgiji. Kwa hiyo na sisi tulikuwa na mjadala mkubwa hapa Faransa. Yeye anafanya biashara za mazao na bidhaa za Tanzania akizichukua huku, na amefika mbali sana. Kwa hiyo lazima, jambo la kwanza ni kujiamini. Yule Kipchoge, mwanariadha mahiri kabisa wa Kenya, anakuambia hakuna binadamu duniani ambaye amewekewa mpaka kufika anatakiwa kufika. Kwa hiyo sisi tusijione kwamba sisi tunatakiwa tuishi hapa. Rais tunasema. Mtazamaji wa TBC1, matangazo mubashara, ambapo punde tu hivi sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan atakuwa hapo na mwenyeji wake Rais wa Indonesia Joko Widodo. Watakuwa hapo wakizungumza mwelekeo mpya wa Tanzania na Indonesia, mikakati ambayo imekuwa ikihuishwa awamu kwa awamu tangu mwaka 1965 ambapo ilirasimishwa mahusiano baina ya mataifa haya mawili. Na Rais Samia Suluhu Hassan na Joko Widodo hao tayari wakifika hapo baada ya tete. Sasa ni zamu ya kuzungumza mwelekeo mpya wa Tanzania na Indonesia. Na sasa nikupe mubashara kabisa kujua kinachoendelea huko. Distinguished delegates, ladies and gentlemen, on our first agenda, presenting the pre-signed Memorandum of Understanding between the Government of the Republic of Indonesia and the Government of the United Republic of Tanzania as follows. 1. Memorandum of Understanding on Diplomatic Capacity Building Cooperation. 2. Memorandum of Understanding on Cooperation in the Field of Agriculture. 3. Memorandum of Understanding on Cooperation in the Mineral Sector. And 4, Memorandum of Understanding on Development of Blue Economy through Marine Affairs and Fisheries Cooperation. We kindly invite the Minister for Foreign Affairs of the Republic of Indonesia, Her Excellency Madame Retno Marsudi, and the Minister for Foreign Affairs and East African Cooperation of the United Republic of Tanzania, the Honorable Mr. January Yusuf Makamba, who will present one of the pre-signed memorandums of understanding symbolically. Excellencies, you may kindly return to your settings. To present the letter of intent on investment, promotion, and facilitation between the Government of the Republic of Indonesia and the United Republic of Tanzania by the respective ministers. Minister for Investment of the Republic of Indonesia, His Excellency Mr. Bahlil Lahadalia, and the Minister for State President Office Planning and Investment of the United Republic of Tanzania, the Honorable Professor Kitila Mkumbo. Thank you, Excellencies. You may kindly return to your settings. Excellencies, distinguished delegates, ladies and gentlemen, the presentations of the memorandums of understandings and letter of intent has concluded. May these agreements contribute to the deepening and strengthening of the partnership between our two esteemed nations. Excellencies, distinguished delegates, ladies and gentlemen, we proceed to the next agenda, the joint press statement. We kindly invite to deliver the first remark the President of the Republic of Indonesia, His Excellency Mr. Joko Widodo. Yang Mulia Presiden Samia Suluhu Hassan dan delegasi. Persahabatan Indonesia dan Tanzania semakin diperkuat hari ini dengan kunjungan Presiden Samia ke Indonesia, di mana kami telah sepakat untuk terus mengisi
dengan kerjasama konkret di berbagai bidang. Dan tahun ini Indonesia akan menyelenggarakan Indonesia Afrika Forum yang kedua untuk memperkuat kerjasama selatan-selatan di mana Tanzania menjadi salah satu mitra utamanya. Dalam pertemuan tadi kami telah membahas beberapa hal. Yang pertama terkait perdagangan. Preferential Trade Agreement akan dibentuk untuk meningkatkan perdagangan dan peluncuran negosiasinya dimulai tahun ini. Yang kedua terkait investasi, komitmen kerjasama bidang migas terus diperkuat, serta pelatihan pegawai TPDC juga sudah dimulai. Kedepan Indonesia mengharapkan negosiasi antara Medco Energi untuk kerjasama LNG dan rencana investasi ESA di bidang pupuk dapat segera terrealisasi. Saya juga telah menyampaikan pentingnya pembentukan bilateral investment treaty untuk perlindungan investasi dua negara. Yang ketiga terkait kerjasama pembangunan, Indonesia berkomitmen meningkatkan kerjasama, revitalisasi Farmers Agriculture and Rural Training Center di Morogoro, pelatihan SDM bidang migas dan pertanian, dan penerapan nasional single window system. Yang keempat terkait kesehatan, perusahaan farmasi Indonesia telah berkomitmen untuk memenuhi kebutuhan medis di Tanzania, sehingga telah saya sampaikan pentingnya penjajakan intensif antara BPOM Republik Indonesia dengan Tanzania Medicines and Medical Authority untuk percepatan registrasi produk farmasi. Terakhir, terkait situasi di Gaza, kedua negara memiliki kesamaan posisi dan akan terus berkoordinasi untuk mendukung perjuangan bangsa Palestina. Demikian yang dapat saya sampaikan. Selanjutnya dengan hormat saya mengundang Presiden Samia untuk menyampaikan pernyataannya. Terima kasih. Thank you, Your Excellency, Mr. President Widodo, for the cordial reception and warm hospitality extended to me and my delegation since our arrival in this green city of Jakarta. The relations between Tanzania and Indonesia have a rich history. Our founding fathers, the late Mwalimu Nyerere and President Sukarno, laid a strong foundation for these relations. Subsequent generations of leaders have continued to cement our bilateral relations, building on this foundation. Recent high-level visits of Jakarta and Dar es Salaam attest not only to our friendship, but also commitment to enhance and advance our bilateral ties to greater heights. As such, on this visit, I'm delighted that President Widodo and I are standing on the great shoulders of our predecessors in nurturing these unique and historic relations. President Widodo summed up almost everything that transpired during our official talks. On my part, I'll touch on a few issues. Apart from being my first visit overseas in 2024, this visit is opportune, timely, and much more significant. This is because this year we are marking 60 years since the establishment of our diplomatic relations. To us, Indonesia has been a friend of all season and all weather, because our relation date back to pre-colonial days, and once officiated, it was among the first countries to open its embassy in Tanzania. Our discussion was cordial, mutual, and friendly. We took stock of the implementation status of agreements reached during President Widodo's visit to Tanzania in August 2023, and our emphasis was to ensure effective implementation. We expressed our satisfaction on our bilateral ties and agreed to advance and consolidate the excellent relations
that so happily exists between our two countries. We also insisted on the need to continue to use multilateral fora to solve global challenges. On trade and investment, both President Widodo and myself attach great importance to promoting bilateral investment between our two countries. And this is why later on today, I will participate in the Indonesian-Tanzania Business and Investment Forum. The forum will bring together our two business community, government officials, and other stakeholders from our two countries. On our part, we'll highlight the trade and investment potentials and opportunities available in Tanzania. My mantra to the private sector, or to the private sector partners, is the best time to invest in Tanzania was 2 years ago, but the second best time is now. On cooperation and energy, we took note on the recent developments, including the concluded agreement between Tanzania Petroleum and Development Corporation and Pertamina. I thank President Widodo for his leadership on this matter, and I believe that this agreement will open more doors to Indonesian investors in the energy sector in Tanzania. We further expressed our readiness to harness Indonesian experience through collaboration and investment in the renewable energy to leapfrog development in this sector, which has abundant and lucrative potential. This morning, President Widodo and I also did some tree planting as reaffirmation of our shared commitment to building a safer planet. In global conservation on protecting our environment, Tanzania continues to underscore the access to clean and safer cooking fuels and technologies. Access to clean cooking fuel not only empowers our community, but also protects our trees. As such, aware of the strides Indonesia has made to promote clean cooking practices, we agreed to work more closely and share experiences with Indonesia in support of clean cooking solutions in Africa. Talking on blue economy, our discussions also looked at cooperation in the blue economy sector, and this is an unexploited or underexploited sector in Tanzania. And I informed my colleague on the deliberate policies and measures that my country has put in place aimed at harnessing the full potential of this sector. Given its wealth of experience and advancement in this arena, we have concluded an MOU with Indonesia to deepen our cooperation in this sector, as we all witnessed. As I conclude, Mr. President, I wish to thank you for your invitation to me to visit your beautiful country. I also wish to say terima kasih for the opportunity to advance our rich ties for the benefit of our people. I hope after retirement you will be able to visit Tanzania as a tourist to experience our scenic tourist sites. I'll be happy to host you in my tiny village in the Spice Islands of Zanzibar. Thank you very much, and you're welcome. Distinguished delegates, ladies and gentlemen, the head of states have concluded their joint press statement. The President of the Republic of Indonesia, His Excellency Mr. Joko Widodo, and the President of the United Republic of Tanzania, Her Excellency Madam Samia Suluhu Hassan, will now proceed to the Garuda Hall for the official state banquet, followed by the members of the official delegation.
Na mtazamaji wa TBC1, ni makubaliano hayo ambayo yamewekwa hadharani katika ikulu ya Jakarta, Indonesia, Rais Samia Suluhu Hassan na mwenyeji wake Joko Widodo wakiweka mambo manne ambayo wamekubaliana. Anwar, uhusiano wa kidiplomasia kuendelea kuhuishwa zaidi. Pili, uhusiano mkubwa katika sekta ya kilimo. Lakini tatu ni uwekezaji mkubwa zaidi katika sekta ya madini. Lakini nne, kama ulivyobashiri mwanzo, uchumi wa buluu. Ni kweli kabisa. Tukianza mini kidiplomasia na vyote uzuri tulivigusia na imekuwa ndivyo ambavyo imetokea. Rais Samia Suluhu Hassan amezungumza ni muhimu sana kuimarisha uhusiano wetu kwa sababu uhusiano wetu ni kihistoria. Rais wa wakati huo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini pia na Rais Surukano, tulizungumza hawa ni hizi nchi zimepita pia na kudai uhuru wetu kutoka kwa Uingereza, na Rais Surukano alikuwa ni mwanamajumui, niseme ni mwanamajumui labda wa Asia, lakini ni mwanamapinduzi, lakini pia ni mtu ambaye anaguswa na watu wapate uhuru wao, na walikutana wakashirikiana na mpaka hata kushiriki katika non-alignment movement. Kwa hiyo tunafahamiana kidiplomasia. Rais amezungumza kwamba ni lazima tuendeleze ushirikiano wa sisi wa mataifa yetu, lakini ukiangalia kama tulivyogusia uchumi wa blue, rais amekiri kabisa kwamba ni sekta ambayo tulikuwa tujaitilia sana maanani na nyinyi ndio mwenye uzoefu. Kwa hiyo ameweza kuongea namna gani anavyoweza kuimarisha mahusiano na hasa katika uchumi wa blue kuhakikisha kwamba Tanzania inanufaika kama ilivyo Indonesia. Wako vizuri katika utunzaji wa mazingira. Mtazamaji anaona picha ya ikulu ya Jakarta, Indonesia, namna ambavyo miti lakini pia mazingira yametunzwa vizuri. Na hili ni miongoni mwa mambo ambayo wamezungumza. Joko Widodo amezungumza, lakini Rais Samia pia amezungumza. Na wamepanda mti pale kuunga mkono haya yanayotokea hapa. Na mti wa mama unakaribia kumbuka tarehe 27. Kwa hiyo kuna uhusiano mkubwa na kazi inayofanyika. Na Joko Widodo wenyewe wanamuita kule Indonesia, nilikuwa nafuatilia hapa, wanamuita Jokowi. Unajua kile rais anapofika basi kuna jina ambalo watu wanapenda kumuita. Joko Widodo kusema kweli anaonekana kabisa ni dhahiri ni rais ambaye anaguswa sana na kile ambacho kipo kinaendelea hapa nchini. Rais amesema kabisa alipokuwa anazungumza uwekezaji kwamba ulikuwa ni wakati mzuri wa kuwekeza miaka miwili iliyopita Tanzania, lakini sasa ni wakati mzuri zaidi wa kuwekeza hivi sasa, akimaanisha kwamba wawekezaji kutoka Indonesia ni wakati wa kuja Tanzania na kuwekeza kwa sababu mazingira yamekuwa rafiki zaidi. Na hasa pia akizungumza yale pia makubaliano ambayo yaliafikiwa nadhani mwaka 2023 ya kati ya TPDC na pena nawe bila shaka ndio kumbuka jina ndio hivyo, lakini yani mashirika yote yanahusika na petroli na gesi baina hizi nchi mbili. Kwa hiyo hayo ni mashauriano makubwa, lakini katika swala zima la mazingira kama alivyogusia mazingira wamepanda mti, lakini rais amekwenda mbali kabisa. Amemwambia sisi Tanzania tuna swala ambalo linaendelea hivi sasa hilo la kupanda miti, lakini kuna kitu ambacho kinaitwa nishati salama ya kupikia, kitu ambacho rais amekuwa kikipigia debe sana hata katika mkutano wa COP uliofanyika kule Dubai, kwamba Indonesia imeshaanza kuonesha kutumia nishati salama kupikia. Sisi ndio tunataka tufike huko na tusitumie tena mkaa ili kuchafua mazingira, na hali mbaya tunaonekana mabadiliko ya tabia nchi na haya majanga ambayo yamejitokeza hata hivi karibuni yote ni matokeo ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo ni kitu ambacho rais pia amekigusia, na nimependa pia alivyomwambia kwamba unapofika muda wako sasa wa kustaafu, karibu Kiserikali. Ni kitu kizuri. Na hii ndio faida wakati mwingine. Rais anatoka eneo ambalo lina mvuto mkubwa na utamaduni wake mkubwa, na Zanzibar imekuwa moja kati ya kipato chake ni utalii. Na ukienda pale uwanja wa kimataifa wa ndege wa Abeid Amani Karume, unaona kabisa ndege za moja kwa moja kutoka mataifa Italy, Indonesia ziko za kutosha. Unaona kabisa uchumi ulivyo. Lakini Nwari, nilitaka tuzungumze jambo ambalo tunaweza tukajifunza zaidi kwa Indonesia. Uwepo wa viwanda vidogo vidogo na vikajengwa daraja mpaka viwanda vikubwa. Na hili ndio ambalo kwamba mtu wa Indonesia anaweza kuanza chini kidogo kabisa, lakini kukawa na mfumo umepanda mpaka kesho akawa mkubwa katika utaratibu ambao upo. Bila shaka hili ni la kujifunza. La kujifunza kubwa sana, na hilo amini la kujifunza, lakini la kwanza la kujifunza ni nidhamu. Nidhamu, kusema kweli wenzetu na nidhamu ya hali ya juu sana, ustaarabu hali ya juu. Nikukumbushe, pengine sio kama atakuwa nakumbuka, lakini nikukumbusha nilikuwa tunaongea na Dr. mkurugenzi wetu mkuu Dr. Ayubu Rioba, alikuwa anazungumzia nidhamu ya ndogo tu rahisi. Mtu anawekeza kiasi kikubwa sana cha fedha na anafungua
duka kubwa la Tanzania, lakini yule mtu anaibiwa na wale wafanya kazi ambao wanategemea mshahara wa yule mtu, na baadaye yule mtajiri mwenye ile duka anakuja kufunga, anarudisha nyuma tena wale walomuibia. Kusema kweli tunakiri kabisa kuna changamoto ya hiyo discipline inatakiwa ianzie chini. Mtu anasema wala rushwa huko juu, lakini kumbe yeye ni mla rushwa mdogo ambaye ndo wanaathiri uchumi wa nchi, kwa sababu anaanza kumuibia yule tajiri wake, na tumeshuhudia maduka mengi makubwa yakifungwa ambao ni wawekezaji kutoka nje. Sasa kitu kikubwa ndo hicho. Kwa hiyo lazima tuwe na nidhamu, lakini pia wawekezaji wanakuja hivi sasa kwa sababu rais amefungua mlango. Je, sisi tuna nidhamu ya kuwalinda wawekezaji? Hilo ndo swala ambalo lazima tujiachie. Ukinirejesha hotuba maarufu kabisa ya hayati Benjamin Mkapa mwishoni mwa uongozi wake, Bongolendi, kama unakumbuka hotuba yake, akasema alivyosikia Bongolendi akasema sasa mambo yatakuwa mazuri kwa sababu wananchi sasa wanatumia akili. Lakini kumbe Bongolendi watu walikuwa wanamaanisha ujanja. Akasema hii ni changamoto sana. Nikushukuru sana Anwar kwa kweli. Mtazamaji, ulikuwa ukifuatilia matangazo mubashara ambapo Rais Samia Suluhu Hassan katika siku yake ya pili ya ziara yake ya kitaifa Jakarta, Indonesia, na ambapo wamekubaliana masuala manne kati ya mengi ambayo wamekubaliana nayo. Na la kwanza ni kuendeleza uhusiano wa kidiplomasia baina ya mataifa haya mawili ambapo uliasisiwa rasmi mwaka 1965 ukielekea na kutimiza miaka 60 sasa. Swala la pili ambalo wamekubaliana kuchochea zaidi ushirikiano ni sekta ya kilimo, na kupitia hili wamekubaliana sasa kwamba watakuwa na uhusiano mkubwa, ikiwemo hata uhusiano wa watafiti na kupitia taasisi za kilimo na vyuo vikuu, ikiwemo chuo kikuu cha Sokoine cha kilimo SUA kilichopo Morogoro. Lakini sekta nyingine ambayo wamekubaliana watashirikiana kwa kiasi kikubwa ni sekta ya madini, na kama unavyojua Tanzania na Indonesia zina mahusiano hayo ya muda mrefu, na wakati fulani uhusiano wa kijiografia na jiolojia ikiwa inafanana. Na ikumbuko tu pia Tanzania ina vitu vya thamani na madini ya baharini ambayo yana uchumi mkubwa sana na ikiwekezwa hapo. Lakini sehemu nyingine ambayo wamekubaliana ni uchumi wa blue. Uchumi wa blue ambapo tayari Tanzania inafanya kazi kubwa hivi sasa, na kama umeshuhudia tayari wakulima wa mwani na wakulima wengine wanapewa boti za kusafiria kuingia baharini na kuingia katika maji makubwa ama kina kikubwa ili kuweza kuchakata. Lakini hii ni kazi ambayo inafanyika. Basi tuishie hapo kwa sasa. Hapo baadaye tutaendelea kukujuza ziara hii ya Rais Samia Suluhu Hassan ya siku 3 nchini Indonesia inayoendelea. Asante kwa sasa.